Kanyonia motumia omwe ha. Hidiria tukoragwo mesiini wakati tuko nyumbani. Atumia majagi ya kuruta tonya mariko tweka atia. Twanyita. Mauga ari unesi anyita maguta. Nyonia motumia ore watina agia metha iguru nyama agaikia kanua gegethi. Atikana kwa ya tuna, akane gira mwana tuwe tuwezi, tuwaleta dhogu. Mudu wave akena gionerio, siaji ya konyita, maguta. Ogu onugu otuwe kagatene. Tuaneago atumia dhaisi, matinea na gato nyama. Yomepa angaga. Kama wewe uko hapa na wewe ni bibi, na umetolea bwana yako juzi tunyama, tukiwa tu wet fry kabla uweke maji, inua mkono tukupe 1500. Tene asiari aitu maru tagatonya mariko ukanegerwo tutano tutanekerwo dhubu twalira baba wanyu nakuo ogetwara oguo ukamenya mamidana ne mara make motumo kamwe mwirika. No kehura wewe. Todo guito liko ria korago haria na nyumba nene ha. Ugatwaria baba wanyu. Reke ngwire. Kaja gwicokithia liko. Gatagati ga kuma nyumba nene na liko kaigua. Nyina wake ari. Wanea na toigana. Ukaigua totano. No na we. Kuma hawole guthie liko. Nita kuma aha ginya Isubania. Nowadays, I don't see that happening. No mami wito nieka goguo. No arutaga. Riria twanyita maguta. Anointing that is in your father is the anointing that causes your success. Successful people are people that submit under a particular anointing with respect.